akamwambia, ya bunayyati, ewe binti yangu, biya itasghir. Hakusema ya binti, bunayyati. Inaonekana alikuwa ni mdogo, japokuwa amefikia kuolewa. Akamwambia, innaki al-ana faraqti al-jawwa alladhi kharajti minhu, mwanangu sasa hivi automatical utabadilisha mazingira, utabadilisha hali ya hewa, unaondoka katika mazingira ambapo umekulia na ulipozoea kukaa, na utakwenda katika sehemu ambayo kwako kwa wewe ni ngeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi tuko na furaha isiyo na kifani, yani isiyo na mfano, baada ya kuona nyuso za Waislamu zenye kung'ara kwa uchamungu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wachamungu insha Allah. Bila kupoteza muda, ikiwa leo muhadhara wetu wa pili katika Masjidi Tauba, na al-akhi Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad maaruf Kishki ndio mwenye kuhudhurisha mada jioni hii ya leo, na mada yake sipendi kuitaja jina, kwa sababu nitakapoitaja jina nitakuwa nimepoteza ladha ya kile ambacho hadhira mmehudhuria, ili muhadhara utahudhurishwa na muhadhiri, nyinyi muwe hadhiri. Kwa hiyo napenda kumnyanyua kwa na taadhima ndugu yangu Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad al-Ma'ruf Kishki aweze kuhudhurishia kile ambacho amekiandaa kwa ajili yenu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa نستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ndugu zangu Islam, kina baba na kina mama huko muliko, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu yangu katibu Abdullah ibn Abdurrahman Masawe, Mchaga aliyeacha biashara aliyeshini, mara nyingi mnamuona katika kaseti mbali, katibu wetu huyu pia ni mwandishi wa habari, ana falsafa sana kusema. Mimi huwa namwambia siku nyingine tukienda sehemu, lazima na wewe ufanye muhadhara siku moja. Kuna sehemu tuliwahi kwenda kafanya muhadhara, akaanza kupokea mamilioni ya simu, anasema hatukujua kama na wewe mtu wa kutoa da'wa, tulidhani wewe ni mtu wa habari tu. Amesema ya kwamba anwani ya muhadhara hataki kuitaja yeye, bali nitaitaja mimi hapa. Na kuitaja anwani ya muhadhara wakati mwingine inapendeza. Ikiwa kuna muhadhara kesho anwani yake inasema kadha na kadha, inapendeza. Na kwa hapa Oman sasa inabidi nifiche baadhi ya anwani ya mihadhara yangu. Kina baba wa Oman mkisikia muhadhara automatically inahusiana na wanawake. Siku ya kwanza tumesema hijab ya kisheria, kina baba wengi wanatoka wanasema sisi hatuvai hijab. Jana juzi, kama mmefanya kunichunguza, huwa sipendi kusema maudhui ni nini mpaka kesho, tukasema wasia kwa bibi harusi. Taban akitajwa biharusi, biharusi hawezi kuwa biharusi mpaka apatikane biharusi. Ikiwa wewe leo ni baba na mtoto wa kike, mtoto wako insha Allah iko siku bibi harusi, na wewe wasia hizi zinakuhusu. Ikiwa wewe ni kaka una dada yako, insha Allah iko siku ataolewa atakuwa bibi harusi, wasia hizi wewe zinakuhusu. Ikiwa wewe ni mume vile vile, uliwahi kuwa bwana harusi. Ukiwa wewe mke vile vile uliwahi kuwa bibi harusi. Na wallahi wasia hizi zimekuja katika kitabu ya moja ulamaa al-Islam, anaitwa Abu Ammar Mahmud al-Masri, katika kitabu chake As-Silsila al-Dhahabiyya ukurasa wa 121. Ni wasia 12 kutoka kwa mzazi kwenda kwa binti yake aliyekuwa bibi harusi. Angalia, mzazi huyu ametoa wasia kwa mtoto wake. Na Uislamu daiman, wazee, Uislamu unatutaka kuwapa sana wasia za kheri watoto wetu. Am kuntu shuhadaa idh hadhara Yaqub al-mautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Yaqub alayhi salam wakati anakata roho katika sakaratul maut, hakutoa wasia kwamba shamba la fulani, nyumba la fulani, gari itakuwa ya fulani, bali aliwapa wasia wa amana na tauhid. Aliwapima akasema, nikikufa mimi baba yenu mtamwabudu nani nyinyi? Luqman al-Hakim hakuwa nabii wala mtume, lakini sura nzima imepewa jina lake kwa sababu ya zile wasia tisa alizompa mtoto wake. Mimi niingie katika maudhui kwa sababu inawezekana ikawa ndefu kiasi fulani, lakini insha Allah baada ya siku ya leo nitataka muhadhara mwingine kina baba wa ujaze msikiti kama walivyojaza Masjid At-Tauba juzi, kina mama wa ujaze holi kama walivyojaza leo na majuzi. Tutazungumzia mubasharatan masala yatakayohusu kina baba na na kina mama moja kwa moja. هذه الوصية العظيمة الغالية التاريخية وسيكون دوغوزانغو هذه وصية أمبازو ننزوري وصية زلزوكوا وصية كوفو كبيسة ني وصية أمبازو زكي هستوري
min ummin arabiya, kutoka kwa mama ambaye ni bedui, ni watu wanaoishi fil badia. Awsat ibnataha laylata zafafiha, alimusia binti yake siku ile ambayo ndiye laylatu azzafaf, usiku ule wa harusi. Binti yake anasindikizwa na grupu la watu, anapelekwa kwa mume wake, akampa mtoto wake bibi harusi wasia 12. Mwanamke yoyote yule wa Kiislamu ambaye atasikiliza wasia hizi akazifanyia kazi, ndoa yake na mume wake itakuwa siku zote sawasawa na mabibi harusi na mabwana harusi. Akamwambia, ya bunayati, ewe binti yangu, biya itasghir, hakusema ya binti, bunayati, inaonekana alikuwa ni mdogo japokuwa amefikia kuolewa. Akamwambia, innaki alana farakti aljawwa alladhi kharajti minhu, mwanangu sasa hivi automatically utabadilisha mazingira, utabadilisha hali ya hewa, unaondoka katika mazingira ambapo umekulia na ulipozoea kukaa, na utakwenda katika sehemu ambayo kwako wewe ni ngeni. Akamwambia, watarakti al-isha alladhi fihi darajti, utaacha sasa banda lako, khema yako, nyumba yako, chumba chako ambapo ulipozaliwa na ulipokulia, ila makanin lam taarifihi, mwanangu unakwenda pahala ambapo hupajui pakoje. Waqarini au waqarina waqarinin lam taalifihi, na mwanangu sasa unakwenda kwa qarin, rafiki yako ambaye, mshirika wako ambaye daima utakuwa naye kama pete na kidole, ambaye humjui alivyo wala hujui tabia zake. Akasema, fa asbaha bimulkihi alayki raqiban wa mika, kutokana na ndoa hii iliyofungwa, kutokana na hivi sasa umeshakuwa mke wake, ameshakuwa anakumiliki yeye, na atakuwa yeye ndio muraqib kwako wewe, mlinzi wako, mfatiliaji wa mambo yako, na hata mfalme kwako. Kisha akamwambia, fakuni lahu amatan yakun laki abda, mwanangu unataka mume wako awe kama mtumwa kwako, akutumikie kama mtumwa? Akasema naam. Akasema, kuni lahu amatan yakunu laki abda, kwanza wewe kuwa kwake ama, ambapo maana yake wewe kuwa mtumwa wa kike kwake, na yeye atakuja kuwa mtumwa wa kiume kwako. Ya bunayati, ewe binti yangu, ihmali anni 10 khisalin, naomba ubebe kutoka kwangu, au 12 khisalin, naomba ubebe kutoka kwangu mambo haya 12. Takun laki dhukran wa dhikra, mambo haya 12 kuyabeba kwako itakuwa sawa na hazina, na itakuwa ni ukumbusho mzuri kabisa kwako. Mama moja kwa moja akaanza kuingia kumpa wasia binti yake. Akamwambia, alula, wasia wangu wa kwanza, ewe binti yangu, sasa unaelekea kwa mume wako, as-suhbatu lahu bilqanaa, daima umfanye uishi naye mume wako kama rafiki, na uwe unaishi naye kwa kukinai, usiwe na tamaa, usimkalifishe, usimbebeshe mzigo ambao uko nje ya uwezo wake. Na Qur'ani inasema katika suratu Al-Baqara, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ewe Allah usitubebeshe jambo ambalo sisi hatuna uwezo kulibeba.
la tukallifihi ma la yutiq, daiman wa abadan mume wako usimkalifishe, usionyeshe tamaa mbele yake juu ya jambo lolote, ridhika na chochote kile utakachokikuta kwake. Tabaan Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe hamkalifishi mja wake, ambapo ana haki Allah kumkalifisha mja wake. Lakini pamoja na kwamba yeye ni malikul mulki wa malik al muluk, lakini haiko tayari kumkalifisha mtu ikiwa jambo lenyewe haliko ndani ya uwezo wake. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah hatoikalifisha nafsi isipokuwa juu ya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Na katika aya nyingine anasema la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho amempa mwenyewe, kile zaidi ya kile hawezi kumkalifisha mtu ikiwa hana kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Ndugu zangu, akina baba na kina mama, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam wake zake walikuwa na subira, lakini siku moja subira imewashinda. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma rajaa min ihda alghazawat, moja katika ghazwa, akarudi na mali nyingi sana, mateka, ghanima nyingi, baadhi ya kina mama wakaenda kuambia wake zake kwamba sasa Mtume Muhammad mume wenu amerudi na madhahabu chungu mzima, mamali chungu mzima. Mna haki sasa kumuomba na nyinyi muwe kama wanawake wengine, mmejipamba kwa madhahabu, kwa mahereni, kwa macheni, kwa kila kitu. Aliporudi nyumbani kwake bila ya kumuuliza hali, bila ya kumwambia pole kwa safari, waliungana wote wale wanawake wakaanza kudai baadhi ya mambo ya kidunia, jambo ambalo limemvunja nguvu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaona ikiwa leo wake zangu wamekubaliana, wanataka dunia, wanataka mapambo, wapendeze kama wanawake wengine, wanataka na kutaka mambo mengi ya kidunia, wallahi ilipelekea Mtume kuwasusa wake zake wote na kulala msikitini takriban mwezi mmoja kasoro siku moja au mbili, mpaka ikateremka aya katika suratu الأحزاب سورة 33. الله سبحانه وتعالى أنا وانبيا متوم صلى الله عليه وسلم يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. يا أيها النبي إيوه نبي محمد قل لأزواجك وانبيا وكذاكو إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها, ikiwa mmechagua maisha ya dunia na mapambo yake, madhahabu, wanawake na wao kuone kwamba wewe una seti, una tagam, una nini na nini na nini. Akasema فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وانبيه انجويني نتاكوفيني كلا منشوكيتاكا مapambo yote dunia kama dhahabu nitawapiga dhahabu kuanzia kichwani mpaka vidole vyote vya miguu vyote kumi, lakini وأسرحكن سراحا جميلا, ndiyo itakuwa talaka yenu, nitakupeni mnachotaka alafu nitaachana na nyinyi. Madama mshakuwa na tamaa ya kidunia, hamna khairi tena kuishi na mimi nabii wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ikaja tena interview ya pili, kasema wa in kuntun turidan Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah, na ikiwa mtamtaka Allah, mtamchagua Allah na mtume wake na maisha bora ya akhera, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima, hakika ya Allah amewaandalia wale wema katika nyinyi malipo yaliyokuwa makubwa kabisa.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ndugu zangu katika hadithi anasema, fa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aysha 'aysul akhirah. Utakapoona mapambo na mapambo ya kidunia, omba dua useme Allahumma, ewe Allah, ama kweli maisha bora ni maisha ya akhira. Aya zilipoteremka Mtume akaelekezwa, wape wanachotaka na wape talaka zao, wachague kati ya Allah na Mtume wake na maisha ya akhira, au watake mazawadi aliyorudi nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika moja ya vita zake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa mwalimu, ana akili hodari. Alimwanza Aisha bintu Siddiq, As-Siddiqa bintu Siddiq. Kamwanza Aisha kwa sababu ndio kipenzi chake, anampenda kuliko wote, japokuwa hajawahi kukosa kufanya uadilifu. Uadilifu sawa sawa aliwafanyia wote, lakini moyo kidogo ulikuwa ukielemea kwa Aisha. Akamwambia, haya aya ni hizi, ewe Aisha, unamtaka Mungu na Mtume na akhira au unataka dunia? Aisha akatamka wazi wazi, bal uridu Allah wa akhtaru Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah. Ewe Mtume, ikiwa mambo yamefikia hatua hii, wallahi mimi nasema basi dunia sitaki, sitaki chochote katika dunia hii, hata kama nitaishi na dhiki katika dunia hii, namchagua Allah na Mtume wake na maisha bora ya akhira. Walidhalika al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa anapenda kusema, hiya alqana'atu fahfazha takun malika. Anaitaka kuwa mfalme. Ewe dada wa Kiislamu, ukitaka kuwa malikia, ukitaka uwe queen, shikamana na jambo moja, uwe daima mwenye kukinai dunia na mapambo yake. Takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani. Na umshukuru Allah ikiwa atakunyima kila kitu, lakini atakupa raha ya mwili, bimaana ya afya. Fanzur liman malaka ad-dunya bi ajma'iha. Watazame wale waliomiliki dunia kwa kila kitu. Ana makampuni, ana maofisi, majumba, kila kitu anacho yeye. Siku atakapoondoka duniani ataondoka na nini? Hal raha minha bighairi al-qutni wal-kafani. Ataondoka na nini katika mali yake zaidi ya pamba na zaidi ya sanda? Wanawake katika salaf as-salih, zama zilizopita, an-nisa'u fi asri salafina as-salih, wanawake katika zama za wema waliopita, al-mar'a idha arada zawjuha al-khuruj, akitaka mume wake kutoka nje, anataka kutafuta luqmata al-aish, alikuwa akimsindikiza mpaka mlangoni, anampa wasia moja, anasema ittaqillaha fina ya zawji, na kuomba ewe mume wangu, mogope sana Allah kutokana na sisi, wala tutimna haraman, mume wangu nenda masaa 12 hata 24 masaa, siku nzima nenda, afadhali urudi ukiwa zero, huna shilingi mkononi, kuliko ukaniletea mali ambayo ina shubha ndani yake. Usimkhini mtu, usimtapeli mtu, usimdhulumu mtu, usimuibie mtu, usiwe tayari kutulisha kitu cha haramu. Fa inna nasbiru fi hadhihi ad-dunya wala nasbir min harri jahannam au kama ja, kwamba leo hii mimi naweza kuvumilia ukali wa njaa, lakini hatuwezi kuvumilia ukali wa moto wa jahannam. Wasia wa kwanza
kabisa wa mama yule kwa binti yake bibi harusi, anasema daiman uwe umekidai, ridhika na kile anachokupa mume wako. Amma alwasiya thaniya, amma wasia wa pili, akamwambia walmuashara bihusni sam'i wattaa, nakuhusia ewe mwanangu, uishi na mume wako, uwe msikivu mzuri kwake na mtiifu mzuri kwake. Atakapokwambia jambo, acha kila kitu, mpe sikio vizuri, umsikilize anachosema na utii juu ya yale atakayokuamrisha. Tabaan ni katika mambo yote ambayo yako ndani ya sharia ya jamaa. Amma mume akimwamrisha mke, akimtaka mke amfanyie kitu cha haram kinachomkera Allah subhanahu wa ta'ala, hatakiwi tena mke kumsikiliza mume wake. Limadha? Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa na hakuna kumtii kiumbe katika mambo ambayo ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. الإسلام يريد من النساء أن يطعن أزواجهن. وإسلام ndugu zangu unawataka kina mama wawatii sana waume zao. Na katika sharti zilizopewa mwanamke ili aingie peponi, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha وأطاعت زوجها وفي رواية وأطاعت بعلها قيل لها ادخل الجنة من أي أبوابها الثمانية شئت. mwanamke atakaposali sala zake tano, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, akahifadhi hisma yake na mwili wake, akamtii mume wake, sharti katika masharti ya kuingia peponi, ataambiwa bibie, chagua mlango wowote utakalo katika milango minane ya pepo. Bali mume akimkasirikia mke, alafu mke akawa ametanish, ameona ni adi, analaaniwa na malaika mpaka kesho yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mra'atin bata zawjuha وهو غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. mwanamke yoyote ambaye mume wake atalala usiku hali ya kuwa amemkasirikia, atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi yake. katika riwaya nyingine akasema illa alladhi fi as-samai ghadban alayha, ikiwa atamkera mume na kumtaka msamaha, hakumwambia wallahi siko tayari kulala mpaka unisameh, akashika mikono na miguu, wallahi nitakaa macho kama hukunisameh, siko tayari mimi kulala hali ya kuwa umenikasirikia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimkasirikia mume usiku kucha na hakumbembeleza na kumtaka radhi, atakasirikiwa na yule ambaye kwa mbinguni, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. وأنتم تعلمون جيدا نني وإسلام نكمبوك بزور حديث نجين اليوسيم لو كنت أمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. ليتي أنتم يا سيما نجيلكو نرهسي وكم ومرش أمتو أمسجدي أمتو مجين كيومبك وكيومب إنجيلكو نرخصة kusujudiana. Wa kwanza kuamrishwa kumsujudia mwenzake angelikuwa ni mke amsujudie mume wake. Bali imekuja katika kitabu cha hadithi cha al-Imam al-Hakim fil Mustadrak, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawalladhi nafsi biyadihi, namapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, kama mume atarudi nyumbani hali ya kuwa anachuruzika damu na usaha,
usaha ni uchafu. Mke akaona hamna jinsi ya kumsafisha mume wangu, nampenda mume wangu, akaamua kumsafisha kwa ulimi uchafu ule. Wallahi ma addat haqqahu, bado atakuwa hajatimiza haki zake zote. Imra'a fi zamani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam dhahabat ila alhabibi Muhammad tashku zawjaha, amekwenda kwa mtume anamshtaki mume wake. Mtume kamsikiliza akamwambia isbiri, mfanye subira, kila anapokuwa mkali kwako na wewe una subira kwake, basi Allah anakupandisha daraja zaidi ya hata yeye. Kisha akamwambia undhuri aina anti minhu, angalia vizuri wewe ni nani kwake yeye, una nafasi gani kwa mume wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, hakika ya pepo yako ni mume wako na hakika ya moto wako ni mume wako. Wasia wa pili, aishi naye kwa kumsikiliza na kwa kumtii. Ama wasia tabaan, katika mlango huu kuna hadithi ambayo wallahi wakati nafanya research katika maudhui hii imenishangaza, na nikaona subhanallah, laiti dada zetu, mama zetu, akina mama wa Kiislamu wangelikuwa watafanyia kazi hadithi hizi za mtume tu, wallahi nyumba zetu zingelikuwa kama janna. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ithnani la tujawizu salatuhuma ruusahuma, watu wawili hata wakisali vipi sala zao haitovuka vichwa vyao, haipande hata kuizidi kichwa, acha kufika hata katika sakafu ya msikiti au katika ceiling board ya msikiti au kwenye feni, haivuki hata kichwa chake. Abdun abiq min mawalihi hatta yarji', mtumwa aliyewaasi bwana wake akamkimbia, hata akifanya ibada vipi, ibada yake, sala yake haitopokelewa, haitovuka kichwa chake mpaka arudi kwa bwana wake. Akasema wa mra'atun, na mwanamke, asat zawjaha hatta yarji'a, na mwanamke ambaye, hatta tarji'a, mwanamke ambaye amemuasi mume wake, ametoka katika taa ya mume wake mpaka atakaporudi katika taa ya mume wake na akamtaka msamaha. Tabaan hadithi ipo katika al-mustadrak للإمام الحاكم رحمه الله ورحم جميع علمائنا الأجلاء. أما الوصية الثالثة، أما وصية وتات سكيلز فيزور دديانغ وكيسلام، أكما بي التعهد، التعهد لموقع عينه والتفقد لموضع أنفه. إيوه منانغو دائما أتشونغ ما تشوياكي نبوياكي. كيف يعني كوا مكيني نجيشو لكي نكوا مكيني نبوى لكي. أكففنوا الإمام كسيما فلا تقع عينه منك على قبيح، دائما أكيكو تزاما جيشو لكي لكوني كومبا ويبني مزوري أسيكوني كتك مزنجير مبايا. 24 ساعة كوني عروس أمامه، masaa 24 kuwa bibi harusi mbele yake unapendeza. Lakini wallahi kathirun min alnisai fi asrina hadha illa man rahima rabbi, wanawake wengi katika zama zetu hizi isipokuwa wale ambao Allah ameamua kuwa rehemu na awaongoze insha Allah dada zetu na mama zetu na wake zetu. Ukimwona siku kavaa kapiga pamba zake, Dar es Salaam tunasema amepiga pamba, kapendeza kweli kweli, ujue kuna harusi au kuna mag'ad. Sisi wa Yemen tunaita mag'ad, hal indakum mag'ad, yani wanakusanyika sehemu inakuwa basi kitu tu wamekutana, au biharusi anatolewa
au kuna jambo lolote lile anaweza akapendeza anapotoka nje ya nyumba yake, lakini anapokuwa ndani ya nyumba yake hapendezi vile anavyopendeza wakati anataka kutoka. Sasa mwanaume akizoea kila siku makeup zile, mapoda yale, mpaka wanja, anakumbuka mwanzo wake na mwisho wake, Laila Azzafaf, usiku ule wa harusi tu. Sasa akitoka nje, kuna wanawake siku hizi mafedhuli wanajipamba, utafikiri ndio anaolewa kawaida. Haji anakwenda dukani, anakwenda kwenye mall, ndio kamtazama, alafu asema ya reti mke wangu angelikuwa kama huyu. Shetani anamwambia hujamtazama vizuri, mashaallah mtoto, hebu angalia tena, anaangalia tena mpaka atapinda shingo, anaangalia. Tabani yeye anapata dhambi kwa jicho lake kuangalia angalia wanawake wa watu. Lakini lazima mwanamke wa Kiislamu, binti huyu anasema daiman angalia jicho lake. Walidhalika fil hadithi sahihi yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika alama za mwanamke mwema anasema, allati idha nadharta ilayha saratka, ni yule ambaye daiman ukimwona anakufurahisha tu, anakufurahisha. Mwanamke ni pozi jamani, pozi. Hata kama una hujui kutembea vizuri, kurusha mikono na miguu, ukiwa nyumbani chukua mazoezi. Ukimuona subhanallah anakutuma mara kwa mara, letee maji, ukaenda ah, kijiko nimesahau, ujue labda amependa anavyotembea, basi wewe tufu kama Makka tu pale upate ridha yake. Akasema Mtume, allati idha nadharta ilayha saratka, daiman ukimtazama anakuvutia na kufurahisha. Wallati idha amartaha ta'atka, na ukimwamrisha anakutii pale pale, anakwambia sam'an wa ta'a. Akikuona akuone katika mazingira mazuri. Ya jamaa, hal ta'lamuna anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam naha ar-rajul إذا رجع من السفر أن يدخل فجأة على أهله. جماعة ناجيوكم بمتوم صلى الله عليه وسلم أمي كتازا أمتو أكيرودي سفاري غفلة كوينجية كتكا نيوم بمكيواك أمي كتازا مناجيوكم نيني. طبعا لما نمك المرأة في تلك اللحظة ما جهزت نفسها, hakujahiza nafsi yake, anajua huyu bwana yuko safari. Safari za zamani ndugu zangu, hamna simu kwamba ya habibti mimi naingia leo, hamna, ilikuwa ni ghafla ghafla. Akasema bora ufikie msikitini, umpe utume ujumbe au sehemu yoyote, umfahamishe kwamba huyu bwana kaingia, ataingia baada ya masaa mawili, ili tu ukimpokea akumpokee hali ya kuwa unafanyaje, umependeza. Kwa nini? Kwa sababu kama atawaruhusu wanaume enjoy ni sanane usiku ghafla, umerudi sikwako bana, wewe rudi tu, akaja akakukuta katika hali ambayo wewe hukujiandaa kwa ajili yake, huenda pale shetani akamtia kitu katika kichwa chake, akaona akakushusha uzuri wako. Shetani naye ni mbaya, akamtia mawazo yaliyokuwa mabaya. Ama zama hizi ulama ulumma wanasema Mtume sala sallam hadafi yake na kasdi yake kubwa kwamba mwanamke apate muda kujiandaa kwa mume wake, na mume ajiandae kumpokea mume wake, na mume akipokelewa na mke amkute katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa hivi kuna simu, hakuna haja ufikie msikitini wala hoteli, mpige simu ambaye na time fulani naingia. Tabaan na yeye atakuwa ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya mume wake. Chunga sana jicho lake, kila akikuona kwambie ah, mashaallah mke wangu mimi unaniua, na umwambie mume wangu inshaallah utakufa. Hii ya kwanza, hii ya katika wasia watatu, watafaqud limawdi'i anfihi, na uchunguze sana sehemu za pua yake. Haina maana kwamba mtoe uchafu puani, la, kwamba fala yashumu minki illa tayyiba rihi, daima akinusa harufu yako asinuse harufu iliyo mbaya. Kuwa makini na pua lake. Tumeelewa maana kuwa makini na jicho.
akutazama ukiwa smart, na tumeelewa kuwa makini ya pua yake, akinusa harufu yako anuse harufu nzuri. Lakini leo subhanallah tunaposema taban illa man rahim Allah, wako wengi tusikizi katika wanawake ambao masha Allah alaihim, lakini wako baadhi na insha Allah watakuwa wachache. Yeye siku zote anampokea na harufu ya vitunguu saumu, vitunguu maji, moshi ya jikoni. Tabaan hii jamaa haiwahusu wanawake tu, hata wanaume. Wasia zote ndugu zangu kina mama huko muliko, nawaambia kina baba zote hizi na wao wageuze upande wao. Kwa nini? Abdullah ibn Abbas anasema uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana liya, na mimi napenda kujipamba kwa mke wangu kama vile ninavyopenda yeye ajipambe kwangu. Hal ta'lamuna anna nabiyyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awwal idha raja'a ila baytihi awwal shay kan yaqum bihi aw kan yaf'aluhu huwa siwak. Mnajua mtume anaporudi nyumbani kwake akiingia tu jambo la kwanza alikuwa anafanya nini ndugu zangu? Kupiga mswaki. Maana yake nini? Mke wake asija kasikia harufu mbaya katika kinywa chake. Lakini wallahi wanaume wangapi siku hizi anamkera mke wake kwa harufu ya sigara? Idha bulitum fastatiru, ikiwa mtapewa mtihani wakosa fulani wa dhambi fulani, basi na nyinyi mfanye kwa siri siri jamani, sio wazi wazi. Na ikiwa hivyo waweza kupiga mswaki kwa dawa zote mara mbili mara tatu mpaka kinywa kikawa haina tena harufu ya sigara, ili mradi usije kumkera mke wako. Na wao wanakereka kama tunavyokereka sisi jamani. Mwingine anaweza akakwambia mimi napenda upake mafuta haya. Wewe mafuta haya ukipaka subhanallah unahisi sijui kitu gani? Madam yeye ndio harufu aliyoichagua anaipenda, paka min shan khatirha, kwa ajili yake. Ndio Uislamu jamani. Kwa sababu mwanamke si mtumwa kwamba yeye ndio akufanyie tu wewe pia humfanyii, hakuna. Kisha wasia wanne, alwasiya rabi'a akamwambia alkuhlu ahsanu alhusn. Mwanangu alayki bilkuhl, shikamana kweli kweli na wanja. Tabaan wanja ni sunna, na mtume sala sallam alikuwa na wanja ambao ulikuwa maarufu, ulikuwa ukiitwa kuhlul ithmid. Na ulama wa umma wakasema wanja una faida mbili, kwanza ni zina pambo, alafu ya pili ni dawa. Zama hizi kuna manini? Ma makeup, mapoda, sio? Katika hizi pia iko ambayo wewe unaweza kuipenda kama mwanamke wa Kiislamu, subhanallah mume wako haipendi. Mwanaume mwingine anapenda anapenda ile light ya lipstick ya light zile. Ile kama maji maji, ukiangalia kwa mbali unaweza kufikiri kama maji maji hivi. Na sio ile nyekundu kama damu vile. Tabaan ukimwona anapenda hii ile nyekundu sema bye bye, kwa sababu madam zoji hataki, hapendi, basi kuanzia leo mimi sitopaka, kwa sababu lengo ni kumfurahisha yeye na kujipamba kwake. Mimi nakumbuka yuko mwanamke amekwenda Masar kwa Sheikh mmoja wa Masri, akamwambia Sheikh ana musta'idda an u'tik malayin alfulus, mimi nitakupa mamilioni ya pesa. Alidhani yule Sheikh ni mganga. Shida yako nini dadangu? Anasema nataka ufanye na ufanye mume wangu anipende, awe haoni asikii zaidi ya mimi. Akamwambia wewe unadhani ni mchawi? Akasema wallahi anti ashar minni, wewe mchawi kuliko mimi. Akamwambia Sheikh unanitukana mimi mchawi tena? Akasema wallahi wewe ni mchawi kuliko mimi. Akamwambia, akampa wasia, miongoni mwa wasia hizo ni hizi, akasema ukishikamana na mambo haya ni zaidi ya uchawi.
utamuona mume atakavyobadilika, utamuona utakavyomshika unavyotaka wewe. Lakini chunguza kila mwanaume ambaye anachelewa kurudi, hana raha kija nyumbani, kala kalala, hataki story, anafikiria kuoa. Tabaan sio haram kuongeza mke mwingine, sababu wakati mwingine asilimia kubwa sababu itakuwa kwa mke wake yule. Lazima kutakuwa na sababu. Kama utaamua kufunga asbabu zote zile, inawezekana akaridhika na wewe mke wake mmoja. Nani anafahamu kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na Khadija bintu Khuwailid peke yake na hakumuolea? Mtume taaddud az-zawjat amekuja kuanza baada ya Khadija kufa, au hatufahamu kina baba hilo? Ebu soma historia ya Khadija, alikuwa akimfanya nini Mtume, akimpa nini, akimzuzua vipi? Ukiwa kama Khadija, mume wako atakuwa kwako kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, mwanangu, wasia wanne, shikamana kweli kweli na wanja. Tabaan umama anazungumza zama hizo ambapo hamna poda, hamna makeup ya kisasa, hamna nini. Ikiwa wewe unazo na Uislamu unaruhusu tabaan mapambo haya, tumia paka poda, paka nini kwa ajili yake. Kisha akampa wasia watano, akamwambia, ammal wasiya alkhamisa alayki bilma fa innahu atyabu tibil mafqud, ewe mwanangu, shikamana na maji. Maji ndiyo manukato mazuri kuliko yote, ndiyo mapambo mazuri kuliko yote. Maana yake nini? Mnafahamu hivi ni mwanadamu gani anaweza akajipamba bila ya maji? Ili uvae vizuri, kanzu iko safi, imepulizwa na kila kitu, lazima uongee wapi? Ukakoge kwanza. Kwa hiyo bila ya maji hamna usafi. Mnafahamu hilo? Atyabu tib almafqud. Tena anasema ni tib ambayo ni adimu. Maana yake mwanangu, ikiwezekana kwa siku oga hata mara tano, kama unavyosali mara tano, daima uwe smart kwake. Lakini leo mtu, kina baba na kina mama, akitoka asubuhi kaoga mpaka usiku hiyo. Ukipata fursa amerudi nyumbani amekula lunch, oga tena. Ili mradi kwako wewe kwanza ni nzuri, uko nadhif, al-Islamu nadhif, fatanadhafu. Fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhifun. Uislamu ni usafi, kuweni wasafi, kwani hakika hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni msafi. Na Mtume kaambia, wathiyabaka fatahhir. Akamwambia, mwanangu, usiwe mvivu kuoga. Huu ni wasia wa tano. Amma alwasiya sadisa, akamwambia, at-taahudi au at-taahudu liwakti taamihi. Mwanangu, chunga kweli kweli, uwe makini na ile time yake ya kula. Unajua mume wangu yeye anapenda kula mapema. Wanaume tumetofautiana, mashekhi, wala la jamaa. Amzarani, unapenda kula lunch za ngapi? Kila mtu mwingine anapenda kula salatu dhuhur. Taban عندكم ساعه كم eh yani 12:30 12:30 nyinyi mnasema, sisi Dar es Salaam tunasema saa 6:30. Ina maana mpaka saa 7 lunch iwe tayari, kaswali mpaka anakuja na gari au kwa miguu kafika, iwe tayari. Sio chakula anakuja kula saa 3 bi maana ya saa 9. Time ya chakula uwe makini na chakula chake. Na ndugu zangu, nyinyi mnajua wallahi, mwanamke ni upishi. Wanaume sisi, moja ya mambo tunapenda kula, mashallah, tunakula vizuri mahanjuma.